Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu. Siku ya leo tumetembelea kwenye kijiji cha Sojo, kata ya Igusule, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora. Ni eneo ambalo kuna kituo cha ujenzi au kituo cha bomba la mafuta kinachotengeneza yale mabomba kwa kuweka insulation, tunaita coating yard. Na ni moja ya vituo ambavyo ni vya msingi na ambavyo ndio vinafanya bomba la mafuta liweze kuanza kujengwa, kwa sababu bila yale mabomba bomba haliwezi kujengwa. Na baraza tumetembelea hapa kama moja ya majukumu yetu kuweza kufanya monitoring, ufuatiliaji wa huu mradi, kwa sababu huu mradi ulipata cheti cha mazingira. Na ulipata cheti cha mazingira mwaka 2017 ambapo bomba lilikusha ruhusiwa, na kwenye cheti cha mazingira ambacho kilisainiwa na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, kuna mambo ya msingi ambayo huwa tunafuatilia kuona yamefikiwa vipi, yametekelezwa vipi na huu mradi. Kwa siku ya leo tulikuwa hapa Sojo. Jambo kubwa tulioliona ni kwamba tumeona kwamba mradi unaenda vizuri sana. Ujenzi umekusha anza, wakati umekusha ona msingi tayari wa hiyo coating yard, eneo tayari limekusha anza kusafishwa. Ni dalili ambazo ni njema na ni nzuri zinazoonyesha kwamba huu mradi ambao umeasisiwa na viongozi wetu unaenda vizuri. Lakini sio hicho tu, kikubwa kabisa ambacho hasa tulikuwa tumefocus, yani tumejaribu kuweka jicho zaidi, ni swala zima linalohusu watu kuguswa kimazingira. Hili bomba linapopita hasa kwenye haya maeneo ambayo ndio ya ujenzi, kuna watu walikuwa naishi kwenye haya maeneo ambapo hao watu wamehamishwa. Na katika kuhamishwa tulitaka tujue wamefaidika vipi au wameathirika vipi, na vile vile tuweze kupata maoni yao kuhusu utekelezaji wa uhamishaji wa watu kutoka kwenye maeneo yao kwenda kwenye maeneo mapya ambayo sasa hivi wanaishi. Na tumekuta kweli, tumewaona nyumba nzuri zimejengwa. Na kinachofurahisha zaidi ni kwamba taratibu zote za msingi za kisheria za kitaifa na kimataifa watu wa ikopu wamezitekeleza. Na tumepata ushuhuda moja kwa moja kutoka kwa waguswa wenyewe wakiwa wanazungumzia kwamba utekelezaji wa huu mradi hata wao hawakuwa wameutegemea, kwa sababu wamejengewa nyumba nzuri kuliko walizokuwa nazo. Lakini vile vile wameendelea kutunzwa katika kipindi hiki cha mpito kwa kupewa stahiki za chakula, kuhakikisha kwamba hawana tatizo lolote linalohusiana na njaa. Lakini vile vile wameendelea kupewa elimu inayohusiana na ukulima. Tumepata ushuhuda hapa kwamba hata walikuwa wakipata gunia moja la mahindi kabla ya huu mradi. Sasa hivi huyu mguswa tuliyetoka kuongea naye sasa hivi anapata magunia 36. Sasa ukiangalia unaona kwamba hii elimu vile vile imepandisha hali yao ya maisha kutoka kule walikokuwa, sasa hivi wana maisha bora zaidi kuliko waliokuwa nayo mwanzo. Miradi mingine ya maendeleo inayotekelezwa hapa Tanzania ige mfano wa ICOP. Kwamba ICOP wamefanya kile ambacho sehemu nyingi Tanzania hakijafanyika, cha kuhakikisha kwamba wale watu wanahamishwa kwa utaratibu stahiki, lakini vile vile wananchi wenyewe wameridhika na wanasifia juhudi ambazo zimefanywa na kampuni ya ICOP. Kwa hiyo naomba nishukuru serikali hasa Mheshimiwa Rais kwamba ameweza kufanikisha bomba hili likaanza kujengwa. Tumeliona likiwa linajengwa, watu wote wakiwa na morali kubwa, makontrakta wa Kitanzania tumewaona, mawahandisi wafanyakazi wakiwa wameajiriwa. Kwa hiyo unakuta hilo peke yake linafanya huu mradi sasa, huu ni mradi ambao kwenye mazingira umeleta faida kubwa sana kuliko hasara ambazo watu wengine walikuwa wakizifikiria. Nemki TV, mazingira yetu, uhai wetu.